Sacrifice my love for you. Give up everything for you. Sasa muulize nani leo kamuita ndani. Kaka, una appointment? Asubuhi asubuhi kwenye majumba ya watu, si unajua huyu kaoa, umekuja kufanya nini? Mtaonana wabaya mjini hapa. Eh? Si watu wa peace and love, unakuja kwa mtu bila appointment. Haya, toka sasa. Toka. Tutaonana wabaya. Hey. Tutaonana wabaya. Thank you, Marco.